Yeah, ikipita haya mti ni sawa. Lakini shida unajua ni nini? Hii maji ikiingia hapa inaenda wapi? Hii. Hapana, ikienda pande ile inao inaenda wapi? Lakini magari hapa kwa ukuu magari hapa. Hii kitu ni nini? Wewe waone hii ni problem. Iko kanjuri. Hii gari hata inaweza pita hapa iende. Hii ni nini unaona? Ona hii kitu. Hii imekatika hivi. Ona hilo shimo. Hiyo inaenda wapi hiyo maji? Ya tutuyo sana. Na ukikaribia hapa ni hivyo umeenda. Hiyo kianda hapa umeenda? Haa, hiyo umeenda. Hata inaenda kwa katika kubwa. Haikuwa hivi? Haikuwa kubwa hivi? Hii? Hai? Maja ya tanga ya koji ko jinsa. Ya? Ida anu ako ji amang. Matai. Matai ngoje. Ngoje ai. Mande bo no. Ke tekeng ko ke Easy ni gani easy sasa. Pale sasa ndio shimo kubwa maji inaingia na inaenda. Inaenda pande ile ama? Eh, inaenda chini. Ikienda chini inaenda pande ile ama pande ile. Sasa hapa mteremko iko wapi? Unaona kinyacha sasa hii? Ikuja maji. Sasa hapa inatokana vizuri. Hata sio kutokana kanasa kafanya kama pale. Ndio hiyo sasa kama kati nyingine ndio nimpatuka pale kabisa. Yaenda ile. Ndio bili kwa mkazi wale sasa. Huko kwa ile mama mali unaona maji iko. Bado unaona lori ya yellow inapinduka hapo. Hapo ile imepasuka. Mbaya kaporomoka hivi. Yaani basi.